Tiger, mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger, mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy. Hiyo huyu akawa mlemavu wa pili. Ukuwa dindila mugati au ulikuwa unafanyaje sasa? Hamna, walikuwa wanaumaga, tunawapeleka hospitalini, wanapata dawa basi. Hamna kingine kinachoendelea. Hapo ulikuwa uko bado mnasaidiana na baba, si ndio? Ndio. Na familia zingine wanakusaidia au wigu dawi yenu? Ah, wananisaidiaga wajirani zangu. Wajirani. Na watu wengi kunisaidia. Hii nyumba tujumlishe watoto wote waliofariki na wazima wako wangapi jumla? Walikuwa 10. 10. Wamefariki wangapi? Watano. Watano. Wamebaki watano. Ndiyo. Katika watano walemavu watatu. Ndiyo. Wazima wawili. Ndiyo. Wako wapi wawili? Mwingine yuko Ikogolo, mwingine. Aha, ndio kati ya wale wawili mmoja ambaye ndio Pendo, si ndio? Na mwingine ni nani? Peraja. Na yuko mjini. Aha. Basi Peraja na yeye atatumsalimie tu jamani Peraja. Blaza mambo. Nilienda nikamuita. Mambo. Mimi naitwa Edo, naitwa nani? Elias Mpogole. Elias unakumbuka una miaka mingapi? Umesahau. Elias na wewe haukusoma kama ndugu zetu ambao hawajasoma. Kusoma shule. Haukusoma shule. Nilitaka niende kutoma nikaona miguu yanatetemeka. Ulitaka uanze kusoma kaona miguu inatetemeka. Walijaribu kukupeleka shuleni. Walitaka kuniingiza. Ya kwanza. Lakini ukaona miguu inatetemeka. Kwa hiyo ili ulishawahi kutembea kwa kanyaga hivi au haijawahi kutokea? Nene, nilichungaga mbuzi na ng'ombe na kondoo. Ulichungaga mbuzi na ng'ombe na kondoo? Wakati una miaka mingapi Elias? Alikuwa na miaka 7. Miaka 7. Unataka kuniambia wakati miaka 7 alikuwa bado hajalema? Alikuwa hajalema na huyu hapa. Yaani mmoja ukifika wakaenda shule, walianza kuuma miguu. Kwa hiyo picha huwa linaanza muda wa kwenda shuleni. Ehe, ndo alipokuwa anaanza maana. Ndio maana mimi nije ndongele bwana kuna kinu hivi yani ya fia bwana. Yaani wanalemaa wakati wakubwa muda yani ukifika wanaenda wanataka kwenda shuleni, wanaanza kuuma miguu. Njoo kwanza mama hapo. Sogea hapo kwanza tuongee. Subiri kwanza ili asiye. Mimi nimekwambia kuna kinu hivi ya fia bwana ndongele ta. Nataka tuendelee kupata story. Unajua hii story kidogo inachanganya msikilizaji na mtazamaji kwa sababu huyu bi mkubwa alizaa watoto 10. Katika watoto 10, watano wamefariki. Katika watoto watano waliofariki, wamebaki watano na katika watano waliobaki, watatu ni walemavu. Lakini story ambayo nakuja kuishangaa, hawa watoto huwa wanaanza kuumwa ukifika muda wa kwenda shule. Ndio maana bi mkubwa na mbanabana asema, yani alonge na mbiku na finu, labda hisile faveni bwana. Mwilonga tujue kwenda kulipa madeni. Kwa sababu jamani, matuulaga tusila ino 10, tumebaki watano. Tumewakosea nini sisi jamani lulanzi? Mama, kamwene bwana. Kamwene mnoga. Aya, mapigo. Asante. Mimi naitwa Edo, jina lako nani? Jina langu naitwa Alipa Kidaka. Wewe ni familia friendi au mkoje na hii familia? Familia hii ni watoto wa mama angu mdogo. Kwanza tulikuwa tunaishi majirani kabisa, tukiwa kule kijijini, manake maeneo ya stand. Kwamba hapa mliamia au? Huku mimi nimekuja kwa kuolewa na huku wao wamehamia kwa majirani na mashamba. Aha. Kwa hiyo ni familia ambayo unaijua siku nyingi? Ninaijua toka yani muda. Nisimulie kidogo. Kwa nini maradhi ya hawa vijana yanakujaga muda wa kwenda shuleni? Nini uliwahi kujifunza? Kwa kweli hapo mimi sikujifunza kitu kwa sababu huyu hapa alikuwa ni dadangu. Tunachota naye maji. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu wakati mnavokuwa alikuwa mzima kabisa? Alikuwa mzima kabisa. Tunachota naye maji kisimani. Tukienda kisimani, siku moja akaniambia mwenzio miguu inauma, naomba unipandishie maji. Unakumbuka hapo mlikuwa mna umri gani? Alikuwa kama na umri wa miaka 5 inaenda kwenye 6. Akasema mlienda kisimani. Akasema miguu inauma, tumpandishie maji mlimani ili tuende nyumbani. Ndio akaendelea hivyo. Baada ya kama mwezi hivi
ndio mwenzetu akawa hasimami hatembe. Baada ya ile mwanzoni alivyosema labda wazazi wake walichukua jukumu la kumpeleka hospitali au nini kilifanyika? Ndio walichukua jukumu wakampeleka Kilolo, ulemavu ukawa umeingia, ikawa imeshindikana. Imeshindikana. Eh. Miaka 5, 6, 7 ikashindikana kabisa. Eh. Kwa hiyo hakubahatika hata kwenda darasa hata moja. Hata moja hakubahatika. Haya, huyo wa kwanza, nisimulie wa pili. Wa pili ambaye ni Kate, si ndio? Eh, hapo tena wapo wengine au tumeenda nao tu vizuri. Ambayo baada ya huyu mzima ni nani na nani hapo? Ambao ulikuwa nao. Yupo Pelaji. Pelaji. Eh. Yeye yuko safi kabisa. Yuko safi tu. Anajua chochote kuhusu maradhi ya ndugu zake? Hajawahi kukuambia kingine? Mimi hajawahi kuniambia chochote. Okay, Pelaji yuko okay. Tukaja kwa Kate, nisimulie kidogo kuhusu Kate. Kate alikuwa mtoto mdogo wa mwaka 90, mimi hapo nilikuwa darasa la 5. Eh, wewe mkubwa kidogo. Eh, mimi mkubwa kabisa. Mhm. Eh. Huyo naye baada tu anapotaka kuandikishwa shule ikatokea tena hivyo hivyo akalema, hakubahatika kwenda shule. Picha linaanzia muda wa kwenda shuleni tu, ni wakiwa wakubwa maana yake. Nimekuelewa. Eh. Kwa hiyo ikashindikana na Kate naye kabaki nyumbani. Akabaki tu. Haya, blaza pale. Blaza huyo alikuwa kaka yangu mdogo kabisa, alikuwa anachunga na mbuzi na ng'ombe za majirani. Hmm. Baada ya muda kufika kusema mwakani ataenda shule, ndio hivyo kaanza kuuma miguu. Akawa anavotembea kama anakimbia kimbia vile, ndio hivyo tena. Ikawa kama vile vile. Lakini naye ilikuwa ni kwa sababu tunajiandaa kwenda shuleni. Eh. Mamangu, wewe umejifunza nini kwenye history? Mimi inanichanganya kabisa. Kwa kweli si hatuwezi tukaelewa yani. Kwa hapo watuwezi kutahiri. Nye, napo tuwalifia vene? Haa, kugafia vene hama. Kweli? Mm. Kwa nini sasa? Hatuwelea. Kwa sababu, nambi tulongi, ava hangi vifua. Ava hangi ndo matatizo haya. Kweli? Walikuwa wanakufa, walikuwa wanakufa tu wakiwa wakubwa. Na walibahatika au wengine, ata kuenda shuleni labda. Wao, hao wote walisoma. Kwa hiyo, hapa nimejifunza kitu. Mm. Mawili. Mm. Ukubali kusoma ufe, au uwe kilema. Aki ya Mungu, nyinyi mmejifunza nini hapa? Unataka kusema huu ni mpango wa Mungu, tuseme ukweli. Ni mpango wa Mungu wa shetani labda tuseme. Eh, huyo shetani kuna kitu tumemkosea basi. Haya. Nipate uzoefu wa maisha. Wanaishije? Yaani ndo wanakaa ndani hivi hivi au wanafanyaje? Kwenda sehemu wanaishi. Kuna kanisani, kuna hospitali. Wanaendaje? Eh, siku wakibahatika wana vitoroli hapa, wakipata mtu akawasukuma, kwa mfano mwenye nguvu huyo akipanda kitoroli anaenda kanisani. Akipata mtu mwenye nguvu. Ila hao wengine kwa sababu ni wazito, inabidi tukane. Eh. Maneno yameniisha kabisa. Yaani story maneno yameniisha. Aki ya Mungu sielewi. Yaani nilikuwa nategemea kutakuwa kuna sababu labda moja mbili. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kweli? Tushauriane tufanyaje? Mimi na wewe tufanyaje? Kwa sababu mama namuona kama ana mzigo, wewe unaonaje? Mm. Ana mzigo mzito sana. Hii basikeli nani alikuletea? Mama, nimeona kibasikeli ndani huko. Aliniletea nani? Venance Momoto. Kwa hiyo hii wanatumia wote au hii ni kwa ajili ya nani? Ya Kete? Ya mimi. Ya wewe Kete? Kwa nini umejichagua peke yako? Eh? Uwe muta la mimi. Kwa nini umejichagulia peke yako? Eti kako ya mimi hapa. Kate, kwa nini umechagua? Kwa hiyo Kate waga unaiendesha hii? Be. Uwe unaiendesha? Ninaendesha ikitoka. Lakini sasa hivi haiwezi kutoka. Kwa nini? Haiwezake inakataka kutoka. Kwa nini inakataka kutoka? Imeharibika? Likubwa mno. Likubwa mno, wisa kadogo. Hatige likubwa mno. Sasa tufanyeje? Hiyo hapo yenye umeiona hii. Naenda kuiangalia. Lakini sasa swali ni moja. Uisaka kadodo ili likubwa mno. Unataka kadogo au? Napenda hiyo wage inatosha mwenye nyumba. Ah. Ili sasa. Kwa sasa hivi mlango si wamekata. Ah. Tunamuona eume wamekata. Kwa hiyo wamekata kwa ajili ya yenye basikeli. Sasa inapoingia kwa tabu. Hiyo basikeli kubwa hapo. Unataka niifanyaje? Haya, niambie Edo afanyaje sasa. Unikuletee ndogo au unataka nini Kate? Niambie. Niletee ndogo labda.
Tiger mnyama, dream boy. Edo, Edo, the dream boy. Tiger mnyama, dream boy. Dream boy, dream boy, dream boy.